Mimi nimeenda mpaka Rwanda. Ah, niache kidogo. Rwanda uje ni nchi ndogo. Rwanda nilienda kucheza mpira. Nimepiga chenga, nataka kushinda mpira umeingia Uganda. Subiri. Sasa wewe umenikumbusha mbali. Wewe umenikumbusha mbali. Kipindiko mimi nimekwenda Rwanda. Sinajua mimi mzee wa bebezi. Sinajua mimi mzee wa tutuzi. Ndio nikafika Rwanda. Kwanza nimepokelewa na mtoto mmoja. Mtoto. Mbona kama ananitenga? Nipe ushirikiano kidogo. Ushirikiano? Nipe ushirikiano basi. Basi mtoto, unajua kile kisensede? Kisensede, kule wenye Rwanda anatumia hicho. Ukisikia kisensede, mda wa vitu. Nikampata mtoto wa Rwanda. Mtoto ana vitu kweli. Muona bwana, yule mtoto alikuwa huku nyuma hivi. Sasa yule mtoto bwana, siku moja nilimchukua na kumuuliza, "Oh, baby vipi?" Ananiongelesha kimayai. Unajua? Mkulanga hiyo, mkulanga hiyo. We! Rwanda sio mkulanga wewe, vipi wewe? Rwanda hiyo, Rwanda. Sasa bwana, mbona kama mnanitenga hivi wanafanya nini? Mimi nakuwa nazungumza na nyinyi, hamna ushirikiano. Hamna ushirikiano, eh? Wewe kena ushirikiano basi. Tupo pamoja. Ushirikiano. Basi yule mtoto alivompata. Kule Rwanda wenyewe wana tabia moja, wanakuambia pechi. Ukisikia pechi ujue muda wa kazi. Kazi sio nyinyi watoto wa Kinondoni mnakula chipsi mai. Kule kazi kweli. Kule watu wanafanya kazi. Unaona? Sasa kama unavyonijua mimi nilivyokuwa mzee wa bebes. Umeona mambo hayo? Mzee wa bebes, mambo si ndo hayo. Unaona mambo haya, ndio mambo. Hata wewe ungekuwa mambo kama haya. Nikaze. Unajikaza vipi? Wewe unaweza kujikaza pale? Yule demo alivyopita nilizania wewe. Yule demo nikajua wewe. Mmefanana. Majaliwa Mungu. Mungu anajua kuumba wili wawili. Mungu tuokoe. Wewe. Hamna njia huku. Mbona kaja kijiwe nungwa? Wewe unani? Asi akasema tunataka kumbaka. Wewe, huu nani? Ila mbona amenisahau? Wewe nani? Anakuja. Wewe nani? Anakuja. Amna njia hapo. Sikio tumefanana na machizi. Ndugu yangu kuna wanawake wanapiga ngumi hasa nchoka afai. Mzee wa Rwanda. Rwanda. Eh. Umeuni na dongo? Unauliza jibu tena? Vitu. Kuna nake wafai. Mimi nikajua baba Busea akaja. Mpoto. Na nikawa najifikiria ule miongala katokea wapi? Kwa sababu ninavyojua mimi, ninavyojua kitu kimoja mimi kwenye maisha yangu. Wafungwa wanachomwa za 11 tarehe 23. Leo tarehe 25. Mwezi wa kwanza ametokea wapi mfungo? Baba kanti ya ngumi, kanti ya chembe. Kuja kuniangalia kwanza kacheki kaona dundo kali. Kapita nalo. Yeye. Kacheki kwa juu kanizumu sikaona beli kali. Kapita nalo. Kachiki kaona mburi waleti. Kapita nayo. Baka nywele zangu kapita nayo. Kwani wewe msibuza yule? Sija katokea hapa maana ana ngumi. Kali yule.